kwa hivyo wewe kama ni mwanamke kwa ndoa nausikia mume wako ameanza kusema nitakuua toka mapema toka mapema enda kwenyu ambia wazazi wako vile kulivyo kwa sababu kinywa kinaposema kitu kinatimiza. Kwa mama hivi kama mume wako amezoea kukuambia nitakuua mm. jipange mapema toka kwa hiyo ndoa mm. kwa sababu mi nimeona watu wengi hata tulikuwa na kijana mmoja tulifanya naye kazi na ule kijana alikuwa mtu wa makasiriko sana alikuwa mtu wa asira sana na wakati mwingi alikuwa mtu ambaye alinijua na ambaye huwa ananitazama ajue kuna mungu ambaye anabadilisha maisha ya mtu hata kama ni jambazi sikuaeosmaisha ya ya yote inasema na hivi chochote kinachopatikana kwa haraka haraka na ukumbuke tu ndani ya studio a, ni mchungaji paul njoroke karanja akiwa tu na mwana wa eno tunahakisha tu ya kwamba maneno haya inakufikia vizuri kwa uweso na mapenzi yake mwenyezi mungu a, na labda ni siku yako ya kwanza kupatana na sisi tu kwa mtandao kwa mengi saiti unaandika tu jina lj Media na utakuwa unatupata una, tupata, una subscribe. ndipo ukaweza kupata mengi zaidi mtazamaji mpenzi mtazamaji siku ya leo tena ni siku ingine ambayo mungu ameweza kutuchalia na kutuwezeshea uh, kufika na kuiona nasema tu ni asande uh, kwa ulinzi wake mwenyezi mungu na ni ndani ya studio tu nikiwa amwana wa Enoch naye mchungaji ameweza kuwasili mchungaji karibu na uanze tu kwa kusema majina yako na utufanyie ombi baba mwenyezi mungu baba katika jina la yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako wewe ndio mungu wetu wewe ndio umetuhifadhi tuhifadhi hata kufikia tena siku ya leo ya jumamosi na hata kufika huu mwezi wa kumi tumeona ni mkono wako baba sio mambo mazuri tumefanya ili tuweze kupatikana siku ya leo jehova lakini tunu kwa wemo wako na fadhili zako ili tuweze kupatikana leo jehova tazama mungu wetu tuna mambo ambayo tunaenda kuongea kwa sababu ya watu ambaye mungu baba wewe ndio uliwaumba na ukawalete katika hii dunia yako jehova baba tazama kuna mengi tunaenda kuongea kwa sababu ya ndoa we mungu wetu utatuongoza kunenea watu wako jehova ambayo wako kwa ndoa na hata ambayo wanajitayarisha juu ya ndoa zao jehova wasije wakatoka bule jehova baba mbali utawabariki mungu wa israeli we unasema ufalme hunu wetu pamoja na watoto wetu pamoja na jamii zetu zote wacha tuwe baraka tunaponena ukuu wako na neema zako katika jina lako yesu kristo tunaomba tukiamini Amen. Amen. Uh, mcungaji mtangazaji anamtangazai uh, kwa majina tu ukitufahamisha itakuwa ni vizuri sana e, mtazamaji kama ninavyofahamika najulikana kama pastul njoroge karanja na nimeokoka yesu ni bwana shiriki na kanisa la church hapa mjini Eldoret, home of champion katika mtaa wa huruma bwana wabariki sana karibuni kwa kipindi cha mchana leo ni vizuri sana Amen. Ah, kwa manufaa tu ya mtazamaji ambao ah, wameweza kuchunga tu nasi na kutufuatilia katika mtandao huu nasema tu ni na uendelea tu kufanya hivyo ah, na kuelimisha pia wengine pia wao wanatufuatilia tu kwa kuandika jina Dr. lj Media na inakuwa tu ni vizuri kwa mafunzo mawaidha na maoni inakuwa tu ni vizuri sana Amen. inakuwa ni vizuri sana Amen. Aa, na mungu atakuwa na tu kwa wachungaji ambao wanaweza kufika katika studio hii na kushughulikia maswali ambayo huwa mnatumana tu ah, kwa kutuma maswali ah, nambari yetu ya kawaida tu kutuma swali lako ni 7262 itakuwa tu ni vizuri na wachungaji watakuwa anashughulikia maswali hayo Amin. mchungaji ah, ni siku ingine ambayo mungu ametuchalia kanisa inaendeleaje mchungaji kanisa tuko sawa mm. bado tuna abudu mm. bado tunaona mkono wabwana, wa bwana ukiwa juu ya kanisa lake mm. kwa hivyo nasema mungu ametubariki mm. kwa hivyo kanisa uh, wako salama sana sanalm mm. mungu anazidi kuwapigania ni vizuri sana ah, mchungaji utaniruhsu tu ah, tuanze kwa maswali moja kwa moja Amen. Ah, swali ambalo limeweza kuwasilishwa ah, siku ya leo ah, ni kuhusu wakati mume mm -hmm. au muke mm -hmm. anapata mwenzake kwa makosa mm -hmm. wanapoanza vita mm -hmm. inamaanisha wanapendana sana ama ni nini hiyo wakati mume na muke au muke na... e, mutu akipata mwenzake kwa kosa mm -hmm. anaanzisha vita mm -hmm. labda ni mama amekupata na kosa mm -hmm. anakuchapa vita pale mnaanza kupikana ama muma anapata mama kwa makosa anaanza kumpika vita hapa na wanaanzisha vita kupikana mm hiyo -hmm. inamaanisha wamependana mpaka hiyo wanapikana kwa sababu ni ya upendo ama huo ni wanaashiria nini nataka kusema hivi ndoa ni kuvumiliana na hakuna ndoa haina majaribu hata mimi ndoa yangu ina majaribu lakini kitu ambacho nataka kuambia mtazamaji ni hiki vita hakuna siku itakuja saidia ndoa kwa sababu tunapopigana na labda tuko na watoto pale nyumbani na wale watoto wanaona vile baba labda namchapa mama makofi hiyo iko kitu tunaonyesha watoto na wale watoto wakiwa wakubwa hata wale watoto watakuwa tu na wake zao ama ule msichana naye atakuwa napiga mume wake kwa hivyo tunapopigana tukiwa kwa ndoa sio vizuri sio vizuri kwa sababu bibili natuambia muke amurinde mumewe nae mume amurinde mkewe kwa hivyo ni nini neza tuma sasa pakatufike mahali tuanze kupigana kwa sababu hata mungu anasema vita sio zetu vita ni za mungu atusaidie bu tunapo pigana na majirani wanaona vile tunavyo pigana pale nyumbani haileti dalili mzuri especially kama wewe ni mwokovu labda wewe mwanaume umeokoka na mke wako ni mwokovu mnapopigana mbere za watu huwa mnamzuhudisha yesu kristo kwa msaraba kwa hivyo mi nasema upande wangu vita si vizuri mnapopigana mbere ya watu wacheni kama mmekosana hakuna ndoa ambaye haina, watu wa, atu, tasema hii ndoa ni wapiganagi kuna ndo hata zingine watu watukasirishana sana paka unasikia kweli kweitampiga lakini iko kitu ambaye mungu anatiaga mutu mwokovu wakati uliokoka kuna mambo mungu alikutia katika moyo wako na mimi hupenda kusema hivi uokovu ambaye mungu alitupatia kama roho wa mungu ndani yako wewe ni mutu ya makasiriko nipose unaweza kuwa wewe ni ya kuanguka kwenye dhambi kila wakati atusaidie sana unamaanisha wakati mume anachapa muke kwa sababu ya makosa si ati ni upendo si upendo ukopale mm. upendo mkamilifu unasema hivi mume wakati ama mabibi akiwa mke wakwa ambapo labda mekukosea mm. mimi naambiaga hivi watu munaenda kwa chumba chenyu cha ndani chini msuruhishe matatizo yenyu mkiwa kwa nyumba yenyu ya bedroom na kama hamuna bedrooms, kwa sababu sio watu wote ufanikio wanakuwa na bedroom mgoje watoto wanapoenda lala mkae chini muongee na ikiwa nyumbani, ni ngumu hata kuongelea pule nyumbani tafuteni hata kama nikuenda mahali hakuna kerere mingi ambie mko wako leo nataka nikupeleke out mwende mahali faragani mwende mkae abcd

endeni kwa mzee wa kanisa endeni kwa kuhani mumwambie vile kunaendelea naye atawakaisha chini tuone ni wapi shida iko kwa sababu kupigana hakureti shuruu usuruhu wakati nitakupiga kama weni mke wangu kwa mfano nikupige nikutoe meno nani atakuwa na gharama tena sini mimi tena ya kukupeleka hospitali hmm? tena tuanze prosesi mrefu hmm? ya matibabu hatuna raha kwa nyumbani labda ulikuwa we ni, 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 ni mwanamke mrembo ulikuwa na sura mzuri nimekugonga sasa hiyo sura yako naanza kuiharibu hiyo ireti shangwe kwa ndoa kwa hivyo wanandoa mi nawashauri hivi wakati mnapoona amuelewani na labda mtu alikuchukiza labda ulimpata na mpango wa kando ni vizuri umuite na ukiona labda nakuwa kichwa ngumu enda kwa mzazi wake kama we ni mwanamke enda kwa kina mwanaume enda kwa baba ama mama ya, ya kijana mwambie vile kijana yake anafanya alafu, alafu bwana ya huyo kijana anaweza muita mkae chini ile mambo muweze kutatuam uh, mchungachi uh, wakati uh, mume anakosana na mke wake anamwambia enda kwenu uh, mke anakataa namwambia enda kwenu mke anakataa alafu uh, mume anachukua hatua labda ya kumuua kumu kumkatakata na panga Ah, chambo kama hili wana ndoa na kwa ushauri uneeza lichukulia namnagani inasema hivi ndoa ni kuvumiliana kwa sababu kama huyo amemwambia ah, wewe sasa asiwezi ah, kuishi tena na wewe enda kwenu mm huyu -hmm. naye anasema hapa sitoki vile nilitoka kwetu hapa sitoki huyu anamwambia kwa... sasa utajua hapa ni kwangu hapa ni kwetu ndio na kama, kama hilo a, labda jua, kwa mama kama huyu anauliza anaweza fanya nini kwa sababu ye anaambiwa aende aruti kwao aruti kwao na akiona labda amekaa kwa hiyo ndoa ni miaka mingi anaweza fanya namna gani nataka kusema hivi mm. ulimi ni kiumbe kidogo lakini huu unabeba mambo kama mshari wa kibiriti vile unavyowasha msitu mkubwa ama kare ka kijiti kanawasha moto mkubwa sana so unataka kuadvis huyo mama hivi kama mume wako amezoea kukuambia nitakuua mm. jipange mapema toka kwa hiyo ndoa mm. kwa sababu mi nimeona watu wengi hata tulikuwa na kijana mmoja tulifanya naye kazi na yule kijana alikuwa mtu wa makasiriko sana alikuwa mtu wa asira sana na wakati mwingi alikuwa anasema mimi ntakuja ua mutu mimi nitakuja ua mutu na hiyo kwa sababu hiyo mdomo yake kusema hivyo dakika ya mwisho naye aliua mke wake waligombana tu akampiga wakagombana wakapigana mara ya mwisho nikasikia limdungadunga na visu kwa hivyo wewe kama ni mwanamke kwa ndoa na usikie mme wako ameanza kusema nitakuua toka mapema toka mapema enda kwenyu ambia wazazi wako vile kulivyo kwa sababu kinywa kinaposema kitu huwa kinatimiza unasema labda mtu asiangalie uh, mali nimekaa hapa miaka yote kwavile ah, utakatalia alafu ukose hiyo vitu yote sasa utakaa hapo na utauliwa hmm. mwanaume ukishasikia sasa ameanza kusema nitakuua si vizuri wewe jipange mapema toka ha? kwa hiyo ndoa enda kuenyuka si hata anasema tu aa, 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 aa. kwa sababu alikuwa amelewa hata kama amelewa hiyo ni saini ya kukuambia oh, siku moja oh, atakuja kukuua na unajua kuko mm. watu wengine katika hii maisha ambayo mungu ametupatia wa mm. kuna wanaume wengine waongeagi, Aha. lakini akikunywa pombe sasa ndio anakuwaga anatoa siri anatoa siri Nilikuwa naona ati uh, watu wanasema huyo uh, jamaa ako na maneno lakini kwa sababu anakunywa tumpee tu atatoa siri tasikia oh, fulani fulani akutakiange mazuri bas, okay, watu fulani si wazuri sasa anatoa hiyo maneno, maneno. lakini kesho yake wakiuliza ulikuwa unaongea nini hata ajuimimi sikusema siku chochote na ndio unaonaga mm. pombe pombe inaga siri mm. Nandiyo na ndio nakutaga hata watu wengi masiaidi wakitaka kushika watu wanaenda kwa mabaa mm. na mahali wanakunywa kwa sababu mtu akishakunywa mm. nimeshaona hata mtu anaingia kwa ba akiangalia hivi labda wakati tulikuwa tunakunywa na kuambia hii hii baata hakuna msichana mrembo hapa eh baada ya gonge chupa 4 mm. kusikia wewe we, mrembo kujako hapa eh ah. na wewe ni mrembo sana eh na wewe unafanyaga kazi kwa hii baa kweli kwa sababu amekunywa pombe. Kwa hivyo usiseme tu atu huyu mtu amelewa anakuambia tu maneno wewe jipange. Wewe jipange mapema toka kwa hiyo ndo. Sijasema uende kabisa enda kwa kina baba kwakina kijana uende uambie mzee wa, wa kijana vile kijana yake anakuambia mm. kukiwa nafasi mzuri kijana ataichwa mkaichwe chini alafu au ah, usigoje, usigoje. Ah, usigoje kifo si mimi pia Aa, uh, usigoje kifo hiyo ni kifo sasa hapo mm. ukisikia mwanaume yote ameanza kusema nitakuuwa anza kujipanga mapema toka kwa hiyo ndoa enda kwa kina kijana ama enda kwenyu ita familia enyu, Wajue kunaenda. Yes. Eh. Si Na watu wengi wanauliwa kwa sababu ya hiyo kitu wanandoa. Mm. Mm. kwa sababu wewe unaona labda ni mza si mzaa, mzaa inakuaga hapo si mzaa labda hata ukichunguza huyo mume wako sasa ameingilia madawa ya kulevia. ameanza kukula bangi kuvuta Kuku, bangi ameanza kukula vitu zingine kalikali sasa hizo vitu wakianza kukura ndugu yangu na labda akutakagiti ile ndoa ilikuwa ati ni ndoa labda anaonaga ni ya furaha ni ndoa ya machozi mm. ukisikia akisema nitakuja kukuua toka kwa ndoa mapem uasisema hii ni ujinga yake tu hakuna cha ujinga hapo toka mapema mtazamaji mm. mm -hmm. um, unatupata tu uh, na kwa maswali unaweza kupokea machipu vile mchungachi anakuelesa na inakuwa tu ni na ukumbuke tu ndani ya studio a, ni mchungachi paul njoroke karanja akiwa tu na mwana wa enok tunaakisha tu ya kwamba maneno haya inakufikia vizuri a, kwa uweso na mapenzi yake mwenyezi mungu a, na labda ni siku yako ya kwanza kupatana na sisi tu kwa mtandao kwa mengi zaiti unaandika tu jina lj Media na utakuwa unatupata una, tupata, una subscribe. ndipo ukaweza kupata mengi zaidi pia kumbuka kuandika comment zako pale zikitufikia tutajua tutafanya nini na tutarekebisha nini na tutaongeza nini ama tutaendeleza namna gani swali lingine tu mchungaji ni kwamba ni vizuri kwa mzazi kueleza uh, watoto wake A changamoto za maisha ambaye yeye aliweza kupitiahilo swali ni vizuri sanaunakuta mama sana. amekaa pale anaelezea watoto wake mi nilipitia maisha haya Was. nilipitia haya labda baba naye pia amekaa na watoto anawambia mimi nilipitia maisha kama haya yes. nikapitia maisha kama. Ni, vizuri ama? ni vizuri sana wacheni ni ukuambia wewe ndugu mtazamaji mm. kwa sababu kuna watu wanawachio vitu ni baba yao ama baba yao ama mama yao anapotoka katika hii dunia mm. no labda baba alikuwa ni må tajiri sana alikuwa na mali na magari na maproti lakini wale watoto wakiwachio zile puroti wanaanza kuziuza mm. wanaanza kuwa walevi wa kupindukia wanakuwa washarati mm. kwa sababu labda baba yao ama mama yao hakuna siku aliwaketisha chini akawelezea sisi na mama yetu vile mnatuona hatukuwa na chochote labda hata tulikuwa tunauza busaa mimi nakaranga nini yo unga anauzia watu busa tukaendelea tu hivyo na mchotea maji mpaka tukaweka fedha tuka tikapika elufu tano tukanunua proti hmm? tukaanza kufanya hivi yani mnaonyeshe uzito wa maisha vile alivyokuwa ndiposa ule mtoto anapokuwa mutu mkubwa hata mkimwachia mali anaweza kutunza kwa hivyo ni vizuri wazazi tuelezee watoto wetu hata maisha ambaye tulipitia unajua kizazi cha hii hatuwezi linganisha na kizazi cha zamani mimi nakumbuka tukiwa watoto mama yetu alikuwa napenda sana jioni wakati anapiga chakurwa tunakaa chini hapo tunaanza kuambiwa hadithi za paukwa pakawa na tulizifurahia sana sana sana

kwa hivyo hiyo godoro wanafurahia saa hii wajue mungu amewatoa wa mbali hata sisi labda tulikuwa chai ya turungi. Hmm? Sisi ya kunywa chai ya maziwa ili tuweze kusevu pesa ili wewe uweze weeuwezekusomaambie hmm? ambie mtoto wako hata kama ni ni anaenda hata kama ni, ni yale vile unapata tabu kuona zile fedha na yeye atie bidii kwa masomo

huyo mzazi anazisanya anapeleka maari anauza anaanza kusevu polepole pole. kwa hivyo hiyo utajiri labda umepata leo na mama yako na baba yako akupata hiyo njia rahisi ili mgarimu yeye mwenyewe ajifunge kula na kunywa ili yapate huyo utajiri ambaye yako naye hiyo Amen. Amen. inakuwa ni vizuri sana Amen. kwa hivyo, uh, uh, kwa mwenye alikuwa ameuliza swali hilo E. niko na wingi matumaini ya kwamba amelipokea vizuri vizriwazazi e. wakae na watoto wao. vizuri sana waonyeshe vile maisha ilivyo na vile walivyo hata ni vizuri kuambiaga mtoto yako vile ulivyotajirika mahali mungu alikutoa mm. ili liwefunzwa na yeye kwa sababu wengine unawezasikia mi nataka kuwa tajiri kama fulani mm. naujuu vile ile mambo alipitia ndio apate huo utajiri ni vizuri kuelezea watoto wako mimi mkiniona niko na hii gari nilifanya hii kazi na hii hata kuiko wengine walichimbia watu mashimo kwa maproti machimo za show, ma, mahali shimo inataka kuchimbwa ni mdugu fulani ndio anajua hiyo kazi na akavumilia tu hata mtu anaitwa mtu ya mashimo ya, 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 ma, ya, ya choo na wengine mm. hata makaburi mm. lakini kutokana tu na ile nguvu hiyo mtu mungu alimpatia na akatunza mwili wake na hizo fedha akatajirikia hapo mungu akamwinua kwa hivyo ni vizuri kuelezea mtoto Amen. Uh, utajiri wako unatoka wapi maisha Amen. yako imekuwa namna gani mpaka kufika vile huko uh, iko namna gani Amen. inakuwa ni vizuri naye pia fata njia kama hiyo uh, na kama ni njia nzuri watakuwa wanafata kama ni njia mbaya pia unawaonya wambie yes. mimi uh, ninateseka kwa sababu si kufanya hii niliambiwa nifanye hii nikakataa nikaambiwa nifanye niokoke nikakataa ninachutia kabisa e, kuna ule mzazi anabia okoka anakataa anakata. taka ya mwisho anachutia na ni vizuri kuonyesha mm. watoto wafanye kazi na mikono zao mm. wasio watoto wakutegemea tena mzazi ati sasa siwezi fanya kazi mzazi wangu wako na pesa minikimwiticha hii kama ni simu ataninunulia mimi nikitaka hii hata kama niko sekondari kama nilat, nilat, laptop baba tani hapana onyesha watoto kufanya nao kazi na mikono yao yes. Mchungaji yes. swali lingine ni kwamba aa, wakati mchungachi anatumia mfano kama wake aa, wakati ana kwa kanisa mm -hmm. unapata mchungachi anasema Uh, labda mi nilikuwa mwizi mimi nilikuwa chambasi hiyo mm -hmm. inafaa na kwa washiriki anaona kama anafanya vizuri ama iko tu sawa hiyo inafaa sana na ndio hata mi natakaga kutoa mifano na mimi Kusababu, na mwenyewe mwenyewe mimi mwenyewe. Mm. kwa sababu sasa hiyo hiyo mifano iyo mifano ambayo watu natowa, inasaidia wengi sana kwa sababu wacha nikuambie we mtazamaji kuna watu wanapitiaga mambo mengi lakini wanajifanyaga wajawaipitia uh. Unapata hata labda mtu alikuwa mjinga sana shuri, akakuwa uh -huh. mwerevu hata akusoma. Uh -huh. Lakini kwa sababu tu ya wema wa Mungu amekuwa tajiri. Mungu amamfanikisha akona maproti na magari na vitu kubwa kubwa lakini sasa ukimwambia maneno yake hata adakuwa mjinga kwa shuri, atakwambia yeye bilajisoma sana. Eh? Yeah? Bilajisoma sana. Ndopata hata wengine ni wa sana, anaenda anatafuta zile nguo za zenye watu wanafanya graduation. Uh -huh

na labda hmm. mchungaji anasema tu alikuwa chambazi naakua ah, wacha nikuambie hakuna hmm. kitu kibaya kama mambo ya kuiga mwenzako unaongea mambo ya mtu mwingine na wewe sio we ulifanya lifanyilie jambo oh. itafika siku moja uh. utaongea vitu zingine na watu si ulisema ni wewe <laughs> hmm? ongea ile kitu we mwenyeunaju mwenye ulifanyawacha oh, oh, ongea manenoaeroi alisema mm. ti aliingia kwa nyumba ya mbuzi akakula ya, mafi ya mbuzi, mm. mbuzi. Mm. nasio ulikula mm. siku moja utakuja peana mambo ingine si wewe ulifanya hivyo mm. sio mimi ilikuwa ni mtu mwingine sema maneno yako yalivyo wavo i kwa hivyo ni ni uh, sababu wacha nikuambie mm. maisha ambaye mungu ametupatia

Mm -hmm. alivyopatana na nguvu za mungu alipokuwa akienda alipoku mm -hmm. akaangushwa chini akiwa kwa farasi yake hmm? akapatana na nguvu za mungu akaokolewa kwa akaokorewa ya maisha ambayo we unapitia leo wewe jua wewe ndio barua itasomwa kesho na ni vizuri unaambiaga watu kuhusu maisha yako ya kale ndiosa mutu anajifunza na maisha yako hmm? kwa sababu kuna yakowasababu unawengisa

kwa hivyo hapana cheza na maisha ya zai onge amen kurivyu hey. kwa hivyo ni vizuri ni vizuri okay. ni vizuri sana kaa mpenzi um, ambaye ameweza kuulisa hiyo swali tukielekea kumaliza maswali A, mchungachi A, mume kukemea muke wake mbele ya watoto inafaa Hai. mama pale unamkemea w watoto wako pal hata. sasa ukitaka ndoa yako iharibike ya na hiyo vitu yote naona ni hasira hiyo vitu yote niware watu kwa watu ya hasira na ni vizuri mimi naambia kwa watu ukitaka ndoa yako idumu ficha mambo mengine mbele ya watoto kwa sababu napo mkemea mtoto mbele ya mbele unapomkemea mke wako mbele ya watoto wako wale watoto wako hata wata, wata kuheshimu baba wezi mama wezi kukuheshimu mm. na ule mtoto watato na hata noja ni kuambie hii mambo mnaonaga mengine yakifanyika na watu wanatoaga kwao baba ukikua <tutu> wewe ni mtu ya kukemea mke wako saa yote mbele ya watoto hata huyo kijana yako tu watafu, watakuwa wata na kemea bibi yake hivyo tu mke wake hivyo tu na wewe mchana mwenye umezoea baba yako ti anakemea mababa ama baba yako mama yako anapigaga baba yako makofi hata utakapo leo utapiga tu mume wako makofi kwa sababu ile ni kitu ulizoea na unaonaga na unaona unaona ni kawaida na unajua kuko wanaume wapigagu kofi ukimpiga moja utakanyagwa ndugu yangu hmm? <laughs> utaenda hospitali siku hiyo hmm? utaenda hospitali

tulikuwa tunacheza mchezo tulikuwa tunaita karungu na tulipokuwa tukicheza karungu karungu ilikuwa munatengeneza labda watoto ya yasaimuezi jua ni mtoto anaenda kila mtoto kwao anaiba mafuta ya kupiga mungine unga mungine majani mungine sukari tuvitu tudogo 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 sasa hizo vitu zote mkilete hapo sasa hiyo siku hakuna kuenda hata nyumbani mnatengeneza kinyumba kia marakia tukua natengeneza nyumba ya makaratasi hiyo nyumba sasa kutakuwa na wanawake ni ile mambo tu kama hii tunaongea ndoa sasa utatasikiaga huu ndio baba huu ndio mtoto yake hiyo mambo tulianza kujifunza kitambo so vile vitu ambazo tumeiba kwa nyumba zetu tukiwa watoto kama ni tumafuta tonye umeiba kuonyu siku hiyo kulikuwa tu ni mafuta ya kawaida mafuta ya kimbo kwa hii mafuta ya liquid ya ya sana kulikuwa ni mafuta ya kimbo na cowboy. so ukileta ile mafuta na mwenye mwenyarilete unga ya ngano kuna wakati tutapiga tunga tua ngano na tuashe jiko tutengeneze tupige tuchapo tudogo na tukule tu kama vile wazazi wanafanyaga kwa hivyo tungiangalia yale maisha kama ule mtoto kwao baba yao alikuwa na kura haraka haraka utapata hati sasa baba amekuja nyumba ameanza kukura haraka haraka yani ile mifano ambayo tunaonyeshana hapo ni yenye umeiga kwenyu nungiapata mtoto labda baba yao ni mrevi anakujaga akiwa mrevi huyo mtoto utasikia sasa baba amekuja amelewa ameanza kupiga baba makofi mateke eh? Hmm? na anapiga tu mwingine hapo sasa ni sarakasi tu hmm? su ile mambo anatoa kwa mzazi ambaye aliona hmm? kwa hivyo vile vitu tunafanya mbele ya watoto si vizuri nilisema hivi wakati mmoja kuna mtu alikuwa napenda sana na alikuwa mchungaji kuenda kutazama washirika wake na wakati mmoja alienda nyumba ya mshirika mmoja na kwa sababu ule mshirika labda hakukuwa labda napenda ule pasta gamgani alikuwa amemwingia wakati alikuja aliambia watoto ati u uh, uh, pasto napenda kura kama ngurue. Hmm? na ni watoto unaambia hivyo. na mchungaji alipofika sasa uda mama anajifanya inosensi ino sana apari mchungaji bwana asifiwe sana umekuja tu umefanya vizuri eh?

chunga ulimi wako sana kumpika wako mbele za watoto ni mbaya sana. sana kwa sababu sasa hiyo vita yenye unampiga ama, mama kupika ama mama napiga wa mzee mm. wa ma watu wakubwa wapiganagi sikuizi vitu zote ni kuwekelea kwa meza muongee na ikiwa ni magumu pelekeni pasta pendeni nyumbani kwenyu pata mama wa kijana wa msichana wa keeni chini muongee yale mambo yatatuliwa na kama umefanya ndoa tafuta ule msimamizi wenyu wa ndoa muende kwake msuruhishe yale mambo okay. a, mchungachi a, wanandoa ambao wakikosana mm -hmm. kila saa wako kwa mchungachi inafaa nakosana kitoko tumekimbia kwa, pasta. kwa, sana kwa... Sasa inakuwa hiyo ndoa hiyo ndo, hiyo ndo naona iko na shida inakuwa kuambia pasta. Eh, hiyo ndoa iko na shida. Mama na pasta ama baba anakimbia anakuja na pasta hiyo ndoa iko na shida mahali mm. kwa sababu sioni vile mnaweza kuwa kwa ndoa na labda hata wiki ishi kama mjagombana mm. mnapigana kwa sababu ndoa yoyote mnapoingia ndoa ni lia, watu unavumilia ndoa ni kama safuria ambayo inawekwa kwa kwa nini kwa moto safuria ikishawekwa kwa moto na kama maji iko ndani safuria inavumiliaga paka ichamushe nini hiyo maji na ndoa ndoa ni kuvumilia kama safuria kuna mambo mengine ati mume wangu labda alinigonga alikugonga kwa nini hmm? ni vizuri tuangalie alikugonga juu ya nini ni nini hiyo ulimwambia ndio akugonge hmm? na unajua tena kuko wamama wengine wacha nikuambie we mtazamaji kuna wamama wengine wanapenda labda kuwa watu wa mzaha sana na labda ukiangalia mume wako sio mtu ya mzaha pendi mzaha sana kwa hivyo unapita mipaka chunguza mdomo wako pima mdomo wako angalia mdomo ya ni nini inatakikana niseme mbele ya mme wangu ni nini natakikana nimwambie hmm? mume huyo ambaye umekubali ya kuwe ulimchunguza na ukoona ni mzuri hmm? ndio nasema hapa nakimbilia ndoa labda uliniona hati mii ni pasta huu ni mhadisa huu ni mchesi sana ndi unaenda hati uolewe ni wewe huyo sio mchesi ama sio vile unamdhania ingieni kwa ndoa ndio utajua huyo ni simba kwa hivyo ndoa kama hiyo labda unapata saote kuko na vita inaonekana kuko na shida labda mwanamke alikimbilia ndoa

eh, mume wangu hapa na hapa ulinikosea bibi yangu mke wangu hapa na hapa ulinikosea ulinifanyia hivi na hivi mshauriane ili yale matatizo muyaonde kwa sababu mnapokataa mm. kukua watu wa kusemeana na kusameheana msamaha wacha nikuambie Yesu alisema atakuja kama mwizi na kiwapata kwa ndoa yenu mumekosana hakuna mtu ataenda kwa Mungu na kitu kingine mnapokosana kwa ndoa jua maombi yenu hayafiki kwa Mungu mungu anakaa mahali pako na upendo wakati muko na upendo katika nyumba yenyu wewe na mke wako hata mkishikana mkono muombee jambo mungu anatimiza lakini ikiwa mimi ni ndovu kwako na wewe ni simba kwangu hata tuombe namna gani yale maombi yafikii mungu mimi nashauri hivi hiyo ndoa muangalie shida inatokea wapiaipianakosea eh? eh? Kama ni mume anakukosea bdabda alitamka mambo yako vibaya mwambie mke wangu siku fulani furani ulisema hivi na hivi kwa hivyo nataka tujirekebishe nee kama ni mume mzuri ama mwanamke mwana mzuri atajirekebisha na mungu atabarikile ndoa inakuwa ni vizuri ah, mchungaji anapo tuletaa tu neno ah, kumbuka tu kutufatilia tu ah, kwa mtandao inakuwa ni vizuri kwa mengi saiti kwa vile kuna mambo mengi saiti ambayo utayapata yako kwa mtandao tu na yanakuwa yanapendeza sana Amen. Ea, Amen. chungaji karibu tuasante e, mm. sana mtangazaji mpendo mm. wa mtazamaji leo nataka tuone e, neno la mungu katika kitabu cha medhari thelathinina moja na nataka kuongea juu ya mwanamke mwerevu mwanamke mwema mwanamke jizi utakavyojenga ya nyumba yako jizi mtakavyokaa katika ndoa ya furaha tuone ni mambo magani ambaye mtumishi wa mungu suleimani aliweza kuandika katika hiki kitabu cha medhari e, medhari ni helaini helahini na moja nataka nianzie mstari wa kumi Biblia inasema hivi mke mwema ni nani awezaye kumuona maana kima chake chapita kima cha malijani mke mwema haleluya muke mwema hutazamwa na watu wote na muke mwema hakuna mutu huwa amtamani kwa sababu anaumba mzuri ni mutu anaonekana mungu alimuumba vizuri ni mutu mweupe ni, ni mutu muororo hivyo huyo muke mwema huwa anatamaniwa sana ni wanaume wengi sana na ndipo unapata wanaume wengi kwa sababu macho ya wa mwanaume tuliumbo ya kuangalia inapenda kuangalia wanawake sana na huwa nasema hivi wanaume wengine tuli walioa wake zao kwa sababu ya nywele zao kwa sababu ya macho zake kwa sababu labda ya makario yake kwa sababu labda ya, ya matiti yake kwa hivyo ile vitu ilimfurahisha huyo mwanaume na akaona huyu mwanamke inafaani muoe bwana asifiwe sana kwa hivyo mwanamke mwema hakuna mtu huwa ha, ati sema hamtaki tunapata hata katika jamii kuna wanawake ambaye wameolewa wanawake wazuri kuangaliwa kama vile mwana mwanamke wa ibrahimu sara alivyokuwa mwanamke mzuri mwana apaka akaita bwana alikuwa anaita mme wake bwana haleluya kwa hivyo mwanamke mwima ni mwanamke ambaye huwa anaoga ni mwanamke ambaye anajitayarisha ni mwanamke mzuri kwa umbo ni mwanamke anajua kuongea mambo mazuri mbere ya watu na hata mbere za watoto wake haleluya e, kumi moyo wa mme humwi, humwi namia wara hata kosa kupata mapato moyo nataka nirudie kumi na moja unanifurahisha sana unasema moyo wa mwanamume humuamini wala hakosi kumpa mapato kwa hivyo huyo mwanamke mwema moyo wa mwanaume wake humuamini haleluya hana cha wishi hata akienda sokoni mm. hata akienda narobi hata akisema naenda wapi sio wale wanaume wanafuata wake wa wake zao kwa sababu ameenda soko anamfuata huku nyuma akitipdapita mwingine ati anaenda mke wake ameenda mtoni anapanda mm. juu ya miti mm. anaanza kumwangalia ati asiongeleshwe na mutu hapana mm. imesema huyo mke mume wake humwamini haleluya na hakuna kitu kizuri katika ndoa kuwa tamu kama mimi mwenyewe na wewe tunaaminiana huyo ni muke ambaye hata akiwatio pesa kama ni elfu moja aliambia ili utatumia hii wiki huyo ni mwanamke ambaye anatumia ile pesa na ustadi mzuri na hata chochote kitakacho bakia, hata kama ni shilingi tano baada ya hiyo wiki kukuisha anaambia mume wake nilitumia hiki na hiki na hii shilingi tano ndio iliyobakia kwa ile fedha ambayo ulinipatia wanasivio sana ni mwanamke ambaye mume wake anamuamini ni mwanamke ambaye mume wake akingia kwa nyumba hawezi ficha simu yake anaiwekerea pare kwa mesa haleluya ni mwanamke ambaye mume wake amemwamini hata akimtuma mahali takma nies amewachiwa aripe huyo mwanamke atalipa sio wanawake wengine pesa za ana zingine analipa nusu baadaye mume mw, wako landlord. anaanza kuuliza mambo ya nyumba mwenyewe anakumbuka alipatia wake aende alipe landlord kwa hivyo huyu muke mwema bwana yake anamuamini na namwaminia mambo yote kwa hivyo na wewe ambaye uko kwa ndoa penda kuishi ndoa ambaye umefungua moyo wako bwana yako aweze kukuamini haleluya kumi, kumi, kumi na mbili huenda huandaa mema wala si mabaya siku zote za maisha yake huyu mwanamke huandaa mambo mema kila kila siku haleluya ni mutu ambaye anaandaa mambo mema nataka kusema nini ni mwanamke ambaye anapo wachana na mzee anachukua jukumu ya kuombea mzee wake ni mwanamke ambaye huwa anafikiria fyc yao na mzee wao vido watakavyopata watoto vido watakavyoishi maisha mema na mtoto wao na watoto wao na kizazi chao Hallelujah. kwa hivyo hivi mm, hutenda mema mabaya hamtendei mume wake mambo mabaya na wacha mtazamaji ndoa yako ukitaka idumu muo watu mmefunguliana mume mumefunguliana wacha kuwa ni mtendaji wa mambo mabaya na kuna kitu ambaye hupenda sana watu ambaye ambaye tuko kwa ndoa kama kuiko kitu ambaye mwanaume huwa nataka sana mwanamume huwa anataka kuheshimiwa kuheshimiwa tu wakati mwingine unapokaa katika ndoa yako uheshimu mume wako hata wakati mwingine unatupa wakati unaambia watoto tumgoje baba

haleluya kwa hivyo ndoo yako itakuwa na furaha bwana sana <laughs> eh na tatu inasema hufuta sufa na kitani hufanya kazi yake kwa ya mikono kwa moyo kumi na tatu hutafuta sufu na kitani hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo huyu mwanamke huwa anafanya kazi kwa mikono yake bwana asifiwe huu mwanamke hagoji mki moyo wake pale fedha huyu ni mwanamke ambaye anajua mimi niko na taranta ya kushona anatafuta pesa ama naambia mume wake ninunulie sharahani anaanza kuwa mshonyaji katika nyumba yake yule ni mwanamke mwenye busara anajua mimi taranta yangu labda soko anaambia mume wangu nifungulie soko ama yeye mwenyewe anatafuta pesa anafungua soko kwa hivyo yule mwanamke sio mwanamke ambaye anagoja kila siku bwana yake alete pale nyumbani ni watu wanasaidiana pale nyumbani kwa hivyo anafanya kazi na mikono yake na mume na mikono yake amen na moyo wake wote kumi na kumi na anafanana na marikebu biashara huleta chakula uh, chake kutoka mbali anafuanana na, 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 anafuanana na merikebu za biashara anafuananishwa na marikebu za biashara ama matransisi ambazo huwa zinaenda katika inji mbalimbali zikilete mizigo huyo ni mwanamke ambaye anafanya biashara huwa hamtegemei mume wake kwa hivyo anafanya biashara yake na ile kitu anapata anawekelea kwa meza jioni wanakula pamoja na watoto wake pamoja na mke wake hiyo ni ndoa ambaye mungu baba anaenda kuibariki katika jina la yesu haleluya e, tano inasema tena huamka kabra hujaisha haja, usiku huwapa watu wa nyumba yake Mm, nisome kumi na tano niluye tena huamka kabla hakuja asha hakuja kusha usiku huwapa watu, watu wa nyumbani mwake chakula huu ni mwanamke ambaye huamka mapema huwalisha watu ya nyumba yake huwapa chakula cha kutosha haleluya ndoa mingi zinaaribika kwa sababu labda mke hataki kufanya kazi anategemea tu mume na kwa hivyo ile chakula hata labda mume yananunua ni ya kupima lakini huu mwanamke mwema huamka mapema hutafuta chakula huwekelia kile chakula mezani huwapa familia yake bwana bwanaasifio sana mm? kwa hivyo bibili nasema anafuanana ana, ana, ana na marikebu za biashara hulete chakula kutoka mbali tena huamka kabra hajamushwa usiku huu hapa watu wa nyumbani mwake chakura haleluya huyu ni mwanamke huamka asubuhi mapema bwana siio sana huyu ni mwanamke hagojewi aamushwe ni mume wake unajua kuna wake wengine wanapenda usingizi sana unapata mwanamume ndio aliamka mwanamume, mwanamume ndio anaosha watoto ndio anawapangia waende shule bado sahiyo bibi amera hapana bibilia inasema huu mwanamke huamuka mapema huamuka mapema kabla ya jogo ateharishe vitu zote mume wake akiamuka anapata mavazi yake yako kwa meza viatu zake vimepigwa rangi mmeandalia Me, wake hata atakiamuka ana kila kitu kiko kiko kwa meza sio wanawake wanarara, paka wanarara ndio ataamuka awashe jiko ama awashe gas achamushe chakura hiyo sio ndoa hmm? mwanamke mwema huamuka mbele huamuka mapema huosha watoto wake anawatawarisha watawari, ana waende shule anawapigia anaosha mavazi zao anawavaisha nguo mzuri ana kitaki vitaki zao ziko sawa sawasawa kama ni viatu za watoto wa rangi watotowamepiganiakeamemepakia izuriili waende wamepakiwa wa vizuri ili waende shule huyo ni mwanamke ambaye ndoa yake itadumu katika jina la yesu haleluya huyo mwanamke huamka mapema sana kumi na sita huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu hu ni mwanamke ambaye akiwa na fedha zake na akiona kitu kizuri huku sio mwanamke ambaye anaenda kuambia bwana yangu niliona hiki na huku, huku winje hapana huu ni mwanamke amejipanga na fedha zake akiwa na zile pesa hata kama ni proti anaambia mume wangu wa leo niliona maali furani kunauzwa proti na nimesevu hiki kiwango fulani cha pesa nataka tuende tukaangalie zile proti ili tuweze kununua bwana sifuwe sana huyo nimwanamuke mwerevu kwa sababu anajenga ndoa yake ama anaambia mume wake mimi ninazo elfu karibu harahini na nimebakisha labda zingine harahini kama huko nazo mume wangu zilete hapa ili tuende tununue mahali nimeona proti tuache kukaa katika hizi proti za kukodesha huyo ni mwanamke wa busara ambaye ameolewa huyo ni mwanamke ana unafiki na ndoa yake huyo ni mwanamke anaonyesha upendo mkubwa katika ndoa nandoa yake itasimama. kwa sababu kama angekuwa na unafiki hawezi toa fedha zake aweke kwa meza aambie mumewe tuongezanie hapa pesa ama niko na hiki kiwangu nataka tununue shamba ua huyo ni mwanamke wa busara katika maisha ambaye mungu amembariki naye inasema huangalia shamba, shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu akishalinunua lile shamba upanda mizabibu kwa hivyo ni mwanamke ambaye kama ni proti atanunua mungu atamjalia atarudi ajenge tena ile proti manyumba watu wakodeshe ndani waishi mahali pale na mume wake na watoto wake katika raha ya mungu Amen. hujifunga nguvu viunoni kama mshipi mkono yake, hutia mkono yake nguvu huyo ni mwanamke hujifunga kiunoni mwake anafanya kazi na mikono yake haleluya ni mwanamke ambaye anaamka mapema akishamaliza zile kazi ambazo anafanyia mume wake na watoto yake sio mwanamke anabakia hapo kwa jumba tu kwa boma ni mwanamke anaenda kutafuta kama ni kazi haleluya hajari kama ni kazi ya kuosha manguo hajari ni kama ni kazi hata ya kokoto hajari ni kazi aina yoyote ambaye atapata ataifanya na mikono yake ili wapate kitu katika meza hata kama bwana yake alienda kutafuta na ye ee anaamuka naenda kutafuta ili watakapopatana ya jioni ile nyumba yake hakuna siku tasikia walilara njaa huyo ni mwanamke wa busara bwana asifiwe sana Hallelujah kumi na nane huona kama baadhi yake ina faida taa yake haizimiki hai usiku taa yake haizimiki usiku haleluya huyo ni mutu ambaye mawazo yake iyako katika ndoa yake ili taa ya ndoa yake iwe ikiwaka usiku na mchana kwa hivyo huyu ni mwanamke ambaye hufikiria sana juu ya ndoa yake na kufikiria sana juu ya ndoo yako ni kufikiria nini mume wangu anachotaka ni nini watoto wangu tutafanya waweze kusoma ili nyumaye watusaidie haleluya huyu ni mwanamke ana mawazo mazuri ili saa yake na ya nyumba yake isiweze kuja kupoa kwa hivyo anawasha taa ya nyumba yake kila wakati na kuwasha ni kusema hivi huyo ni mwanamke ni mutu huwa na shughuli katika nyumba yake ni mwanamke ana vision, ni mwanamke ambaye anaona mbali kama jirafu. Jirafu wao inaangalia katika msituni naona mbali sana kuliko wanyama wote. Kwa hivyo huyo mwanamke anapokuwa kwa ndoa, anaangalia kama jirafu. Anaangalia, anaona mahali wanakwenda. Kwa hivyo taa yake hataki izimike. Kwa hivyo ananunua kama ni vitu za nyumba, ananunua ma... ananunulia watoto yake vyakula, ananunua kama ni furniture za nyumba, anafanya mambo yote mazuri kwa nyumba. Huyo ni mwanamke ambaye anarembesha nyumba yake na mikono yake na mahali analemewa anaambia mume wake naye mume wake wanasaidiana kuna nyumba zimesimama kwa sababu ya kufunguliana moyo kwa sababu ule mwanamke hataki kuficha mumewe kama bodi ni side board ama niviketi anataka kununua anaambia mumewe hapa niko na elfu yangu mbili niongezee elfu moja niende ninunue viketi huyo ni mwanamke wa busara ne mume wake kwa sababu anaona ni mwanamke mzuri ni mwanamke ambaye hawafichani chochote anarudi katika mfuko ama anaenda hata anakopa wananunua kile kiketi wanalete kwa nyumba bwana asifiwe sana amen hutia 19 inasema hutia mikono yake katika kusokota na mikono yake hushika pia huyo ni mwanamke ambaye akifanya biashara yoyote ili biashara itaenea kwa sababu mikono yake imebarikiwa kwa sababu amefungua moyo wake kwa mume wake na watoto wake kwa hivyo huyo mwanamke hakuna kitu anabaatishaga kama ni nguo anaenda kunyaka mahali akienda kuuza anajua hizo nguo atauza naamalize kama ni biashara amefungua ni ya duka hiyo duka watu watapangaga laini kwa sababu hana unafiki na ndoa yake haleluya amen huwajari maskini mikono yake nam wanyonyesha wahitaji mikono yake huyu mwanamke tunaona haleluya huwajali muhitaji huyo ni mwanamke ambaye amefanikiwa kwa kwahivyo anapoona huwa anamsaidia anapoona mama hana na ana anakumbuka akona marinda nyumbani hatumiagi ile marinda anapelekea mama huyo jirani akiona akona alitumia na zikafika mahali zikamchosha anachukua zile viatu anapati huyo mama mwingine mwenye hana viatu panda mbegu mungu ataikumbuka hmm? kuna watu sahii hata labda manyumba zingine ukienda utapata mtu hata nguo zenye alivaaga akiwa msichana ameweka kwa sanduku hmm? unashindwa zinawekeo nani peleke hizo nguo peyo jirani mwenye anameralukio ni njia mwanamke huyu ni mwanamke mwema ambaye anasaidia wahitaji akiwa kwa nyumba yake akiona maskini labda mtoto chokora anapita mbali pale naye ako na, na chakula katika nyumba yake anamuita anampakulia anamwambia kula mtoto wangu haleluya wamama wangapi saa hii wanaweza mtoto ambaye amjui labda nchokora ingia kwake ampatie chakula huu ni, mwanamke, mwanamke ambaye mungu amembariki na tumeona kuwa kazi yoyote anayefanya na mikono zake inabarikiwa kwa sababu naye moyo wake ni moyo wa huruma anawasaidia maskini anawasaidia wahitaji kama ni zile nywele ambazo mnawekelea katika nywele zenyu zile ambazo labda zimekuudhi ama labda umetembea nazo siku mingi ukoona kwa hazifai kwako anatafuta mama mwingine naye anampatia zile nywele bwana asifuiwa sana kama ni mavazi ambayo alikuwa navaa labda alivaa akaona yamemchosha ama labda mungu amempatia mwili mwingine amekuwa na mwili mnene kwa hivyo yale mavazi haya mtoshi yale mavazi anachukua anawape wake wengine wa proti kwa sababu mungu anamuongezea afya kwa hivyo hiyo ni mwanamke wa busara amen, amen. wahifadhi veruji watu wa nyumbani mwake maana wote wa nyumbani mwake huvuikwa nguo nyekundu hujifanyia mazurio ya urembo mavazi yake na ni kitani safi na urejini ure bwana sifie sana ufanyia mavazi ma yake urembo kwa hivyo yule mwanamke ni mutu ambaye anafanyia paka mara, yani anarembesha mavazi zake zinaonekana zikiwa maridadi ni mutu ambaye mungu amembariki kwa hivyo ananunua mavazi ambazo zinapedeza yeye na jamii yake na mume wake kwa sababu amefungua moyo wake kwa sababu amefungua moyo wake na mume wake kwa hivyo mavazi yoyote ambaye ananunua yanakuwa marembo atakivaa haleluya kwa hivyo ni mwanamke akipita mahali wanaume wanamuangalia wamama wanamuangalia wanasema huu mwanamke ni mwanamke mbarikiwa kwa sababu amejua sili sili ni kube watu ile vitu ambazo wewe hutumii katika nyumba yako kama ni siripas huko nazo zimejaa kwako hauzitumii tafuta mtu mwenye ana kiatu ki pee hizo siripas kama ni manguo ambazo ulikuwa unatumia kitambo hizo manguo labda mungu amekubariki na mwili ukanenepa pee hizo nguo watu wachia kukaa nazo kwa sanduku kuna mtu alipenda ku apeani nguo ziko zimejaa kwa sanduku mungu akaangalia hivi siku moja akaona kwa sababu kupeana hizi siku nitakutumia majeshi yangu yatakuonyesha ya vile kunendaga huyo mwanamke akinunua nguo ngu, mpya iweke kwa sanduku panya wanakuja wanaikula mgongo akinunua tena tena akiweka kwa sanduku mungu anatuma panya inaenda ikuli zile mzee hiyo mpya Paka wakati alifunuliwa neno ni mtumishi wa Mungu. Akaambia zile nguo huko nazo kukuupeana. Wakati alianza kupeana ndipo baraka zilikuja. Nguo zake alikuwa ananunua zile mzee, zile mpya akiziueka hazikuliwi ni panya. Kwa hivyo wewe ambaye uko na manguo kuku kwa nyumba, wewe ambaye uko na masafuria zingine zimejaa kwa nyumba uzitumii na kuna jirani yako hapo unaonaga kasafuria kamoja ndio anapigia ugali, ndio kanapigia chai, ndio kanaochea nguo, ndio kanapii. Yaani mpatia hiyo safuri yengine hmm? patiana vitu kwa sababu mungu haujui ni nini amekua uwe tajiri wa hiyo vitu usaidia wengine nao wajikuamue mahali walipo wacha kukataa na vitu ambazo mungu alikupatia unakaa nazo kwa nyumba wengine wamejaza masuti kwa nyumba hawataki kupatia wahitaji na wahitaji ni wengi wanataka kupewa zile nguo hizo nguo ukikaa nazo kwako hazina faida chukua zile nguo patia masikini na mungu atakuonekania huu mwanamke alijua siri siri ni kutoa na kupeana haleluya bwana asifiwe sana mume wake hujulikana marangoni aketipo pamoja na wazee wa nchi bwana asifiwe sana mume wa huyu mwanamke hujulikana mahali popote anapoenda kwa sababu huyu mwanamke hulinda sana mumewe sio wanawake ambaye mume anaamka asubuhi mwanaume ameamka asubuhi hata takagi kujua amevaa nguo ya grin na unajua wanaume hawajui hata mix and match kwa hivyo huwa anaangalia mume wake sana anaamka mapema kama ni makoti anaangalia ile mzuri ambaye ataenda kanisa naye kama ni mkutano anaenda najua hii ni, ni nguo ya kanisa hii ni nguo ya kuenda mahali fulani mkutano uyo mwanamke hununulia paka mume wake mavazi anapotembea apatane na jaket mzuri hasemagi nitaenda kuitisha mzee pesa anatoa pesa yake anamnunulia mavazi akipatana na kiatu kizuri ananunulia mume wake akipatana na jaketi mzuri ananunulia mume wake kwa hivyo huyo mume wakati anapozivaa akiketi na wazee wengine hata umuuliza ya mavazi nani ukununulia anawambia ni mke wangu ananinunulia wa kwa hivyo ule mwanamume anakuwa na furaha ule ni mwanaume akienda mahali popote hujulikana huyo mwanamke ni wa bibi fulani haleluya kuna wake wengine hata apate pesa na hili jambo nimeliona utapata mkiwa na watoto na labda kijana yako ni msomi amekuja nyumbani anaita baba kando

lakini ya mzee imeanza nini Budget. kwa hivyo ni vizuri sana kuwa mwangalifu fungua moyo wako kwa mume wako mwanamke huu mwema ambaye tunasoma alikuwa mwanamke wa busara ambaye alifungua roho wake akanunulia mzee wake mavazi ananunulia mzee wake chakula amen mm ishirini na sita ufanyisriishirii na ine nasema 24 hufanya nguo za kitani na kuziuza huhapa wafanya biashara mishipi kwa hivyo uni mwanamke nimesema hata kama ako kwa biashara ile biashara anapofanya anasaidia wahitaji bwanasifi sana nguvu na hidi ndizo mavazi yake anacheka wakati ujao e, taenda kwa haraka ishirii na saba inasema huangalia sana njia za watu nyumbani mwake wala hali chakula eh, cha uvivu huangalia sana njia za watu nyumbani mwake wala hali chakula cha uvivu huyu mwanamke ambaye hutia bidii katika kazi zake na nau mwanamke anakula chakula kulingana na uwezo wake hmm? kile chakula ambacho anakula ni chakula ananunua na fedha zake sio mwanamke anagoja aletewe chakula ni mume wake ni mwanamke ambaye anajishughulisha wakati anapopata fedha yeye mwenyewe anaenda ananunua kama ni chapati ungo wa chapati kama ni nyama kama ni pirao, anything ambayo anajua inahitajika katika nyumba wake mme mume aende hiki na, hiki. na fedha zile vitu yeye huenda chakula anaandaa chakula kile kizuri ambacho anajua mume wake anataka sana Amen. huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake wala hali chakula cha uvivu wanae huondoka na kumuita heli mumewe naye humsifu na kusema biti za watu wengi wamefanya mema lakini wewe umepita wote kwa hivyo ule muke mwema mume wake humusifu kila wakati kwanini kwa sababu wamefungulia na roho wakati ule mume anapotembea amenunulia koti mzuri ni mume ni, bu, ni, mu, ni wake huwa anafurahia sana na kama kuko jambo ambaye mwanaume ufurahi ni wakati mume m, m, mke wake ameenda huko nje amepatana na labda ni suruali mzuri ndefu anamletea mume wake anaenda tena na tena shati kwa hivyo zile nguo kwa sababu wanawake wanajua mix and match wakati anapovaa mume wake wakati wanatembea na yeye haoni hai wakiwa pamoja kuna wake wengi katika hii maisha mungu ametubariki wa waezi endeshana mume wake kwa sababu mume wake yeye akipata fedha zake yeye ndio anaendaga kuangalia zile shon ziko yeye mwenyewe ndio ananunua zile fashon lakini mume wake hapendi kumwangalia mume anavaaga makoti mengine makubwa sana kumuliko kwa hivyo wakati wanatembea utapata mama ako huko mbele mume yako nyuma waezi endeshana kwa sababu yule mwanamke vili ame, amevaa utazadhania ni malikia hata akikuambia huyu ndio mume wangu utaibika kwa sababu mzee amechoka kuchoka mm. yale mavazi ambaye amevaa mzee ni mavazi mengine hata sio mika ni amevaa hey. koti ya green mm. amevaa suruari ya red ama ya buluu hmm? mm. na mke wake huku amejipiga marashi ametengeneza nywele amekaa ni mariki amejipodoza yale vili anaenda ni madaha utadhania ni watu wa, ambao wanafanyaga fashon shoanakabisa hmm? Pizza. na mume ukikumwangalia kumwangalia hey. mm shati -hmm. yenye amevaa suruali yenye amevaa kiatu hata labda nini e, vidole imetoka nje ya viatu mm -hmm. kwa soksi hata hmm? soksi zimeweka mm hmm. Soks zenye zifua nani lakini mm -hmm. muke anaoga muke anang'ara hmm? napata saiyo mmuke wake ameenda mbere kabisa hata hatawezitakawambie atiuni bwana mm. hata yake namna hiyo kuna wanaume wanang'ara anavaa makoti nguo za maana lakini muke wake zila manguo anavaa ataweeziendeshana

Mm. nawe mke unaponunua hiyo marinda kumbuka mume wako tumesoma juu ya mwanaume mwe, mwanamke mwema mm. mwanamke huu mwema hatendi mambo kwa sili vitu yote mbele ya mzee kama ni mzee akiangali ivyone mzee hana sati hizi shati zake zimeanza kuraruka mm. anaingia kikomba Anaenza, anaenda kwa, kwa mtumba kama fedha ananunua shati tano shatitano mbili mm. analetea mzee inakua ni vizuri wacha ni mm. niseme hivi napoenda kumalizia mm. ni vizuri tufunze watoto wetu ni nani baba yao mm. wakati mmoja kulikuwa na, na mwanamke mmoja na huyo mwanamke wakukua naishi na, na mume wake alikuwa na, mche, na, tuseme na Ah, ili tunaitaga mchezo rigi ya nje na, na, na mume wake alikuwa bado uhai na kwa sababu watoto wake walijua baba yao wakati mmoja alipokuwa mwanabiashara na akaenda akapata mahari wamefungua ma, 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 manguo akataka kuonyesha wale watu wa mama wengine vile huwa huanajari mume wake sana kwa hivyo alichagua mashati kama kumi

alipelekea baba yake mzazi ambaye alimzaa na alifanya lile jambo si ati, ati, a, a ati sasa alikuwa nataka onyeshe wanawake wengine kama huyo ambaye tumesoma hapa vili anampenda mke wake lakini sio hivyo huyu ni mwanamke alikuwa mnafiki kwa hivyo yule msichana alipochukua zile mashati akapelekea baba yao aliporudi wakakaa akamuliza ulipata baba yenyu akifanya nini akamwambia si baba nilimkuta tu kwa pombe vili anakunywa kwani ulipelekea baba mgani sinesidi nipelekea baba hapana sikuwa ntaka upeleke huyo baba nikuwa ntaka upeleke ule mzee mwenye tunakuwaga naye enda uchukue hizo manguo kwa huyo mzee upeleke huyo baba yako mwingine ilikuwa ni aibu sana aibu sana hapana tenda mambo mengine mbele ya watu hati ili wajue vile unapenda mzee wako na ni mzee wa kando sio mzee ambaye mumezaa naye watoto hmm? tunafanya mambo mengine ambayo tutabarikiwa msichana anajua baba yake na ndiposa alichukua mashati na kupelekea huyo baba yae ambaye alimjua lakini kwa mawazo yako unadhania najua ni lwapi anapeleka na sio huko mambo ya siri ambayo unafanya mungu anaiweka wazi siku moja hmm? mwanamke wa busara anafanya kazi na mikono yake analete chakura anawekelea kwa meza ananunulia mume wake mavazi hmm? kama muse, mume wake hana fea akimwambia leo sina pesa ya kupanda gari mwanamke mzuri anaingia katika hazina yake anatoa shilingi elufu moja ama shilingi mia anampe mume wake anamwambia pandia gari huko na pesa ya ranji sina pesa ya ranji hii mia ama mia mbili enda kula lanji huyo ni mwanamke wa busara Haleluya. Wana watu wengine wanaficha pesa hata akiwa na pesa kwa nyumba uwezi jua. Mwanamume hata anasema leo nitaenda mguu town sina pesa. Ule mwanamke anasema hata nyumba hatuna chochote na anajua kabisa hiyo nyumba yako na rifu yake 2 mali ameficha. Hapa nafanya deal yetendo. Toa shilingi 200 ama 300 ambie mume wako. Hizi pesa nimekupatia enda pandia gari na hiyo 200 ni yako ya ranchi. Bwana asifiwe

huyo mwanaume hivi ivibindi za watu wengi wamefanya mema lakini wewe umewapita wote huyo mwanamume ambaye unatendea mambo mazuri hua anambia watu wengine wote muke wangu ni mume wa maana muke akienda mahari anamsifu bwana yake anambia wana wake wengine mume wangu ni bwana ambaye ni muaminifu mume wangu unifungulia moyo wake kwa hivyo hakuna mambo ya ndoa mnafichana kwa hivyo anapotembea hujisifia huyo mume wake naye mumke anajisifia bwana wake kwa sababu bwana wake huwekelea kila kitu ambacho anapata katika meza kwa hivyo hakuna unafiki na hiyo ndoa mungu anaibariki katika jina la yesu nataka nimarazie na moja nasema mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya, ya msifu marangoni hwiyo ni mwanamke mume wake anapoenda mahali na anaporudi humuraki mume wake na namkumbatia na namsifu pale marangoni nataka kuongea kwawe mwenye ndoa mume wako anapoenda kazi aa anapo, anaporudi jioni ji huwo namwonesha suragani hmm? wanaume anatakaga aonyeshwe mapenzi mwanamke ukiwa unataka ndoa yako iendelee na mungu ibariki kuwa mwanamke kama uyo tumesoma kuwa mwanamke wa kunyenyekea kuwa mwanamume ambaye hauna unafiki mume wako akikuachia akikuachia eh, kama tuseme kwa mfano wakwambie hizo viatu ndio nitavaa keshu asubuhi kwa hivyo nataka un, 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 unitengeneze uzifige nini Uzi, uzioshe uzipige rangi na labda mume wako amechoka na anaenda usingizi keshu asubuhi akiamka akuulize viatu tumwambiage nilisahau hiyo ndoa haita dumu mume anatakaga akitoa amri mwanamke anatimiza mume akitaka akisema ni nitavaa ile nguo yangu ile shati yangu ya buluu na ile suti yangu ya blaki nitayarishiwe niwekewe hapo ndio nitavaa kesho asubuhi fanya juhudi sana ufanye vile mwanaume amekwambia akiamka kesho hapo asubuhi ati hakuna kitu imewekelewa hapo suti yenye alisema hakuna hapo hiyo ndoa mnaanza magomvi kuwa mtiivu Bibide inasema Sara alimti mumewe Ibrahimu alimuita bwana Na hakuna siku walikosana. Walipendana paka ikakua siku mojo walipoenda inchi ya mbari kwa sababu ya anja. Na kwa sababu Sara bibide inasema alikuwa mulembo sana. Na wakati walipika hile inchi, Ibrahimu akadanganyana akasema huu ni dada yangu. Kwa sababu aliogopa asichukuliwe muke wake. Hmm? Na ilibidi amuite, amuite dada yake na kwa mfarume nae naye alimuona ni mwanamke mzuri vile nimesema mwanamke mzuri hakuna macho imtazami hakuna moyo kila moyo mwanaume inapendeza hata mke wako kama kwa ndoa nani mke mwema kila mwanaume huwa na mtamani kwa hivyo sarahuli e, mfarume waile inchi ali mtamani na kwa sababu sara wakuwa na unafiki katika ndoa zao

sara vile wanacheza pale na huyo mtu inaonekana huyu ni mume wake na akamuita akamuuliza niambie ukweli huu ni mke wako akasema ndio ni na kwa nini ulitudanganya akasema niliogopa kwa sababu niliona mtaninyanganya haleluya mm. mke mwema hakuna mtu amwoni mume mwe, mwema kila mtu mutamani linda na wee unapoingia unapoingia kwa ndoa yako wee mume mwema linda hiyo boma yako linda mume wako

unamfanyia yale mambo mazuri na namutoshereshi katika ngono amutoshereshi katika mahitaji mengine huyo mume atanyakuliwa pikania mume wako pikania mume wako mvalishe mavazi mazuri anapotoka kwa nyumba muangalie amevaaje amefunga tai vizuri kama niwajua kali nguo ameenda naye akifika huku atabadilisha atavaa hii aeluya hmm? pigania mume wako usimwachilie eh? Hmm? kwa sababu wacha nikwambia hakuna mtu kitu kizuri chote mwanaume hupenda na wanawake hata nao hupenda zile vitu vizuri wanaangalia hivi mwanaume wanampenda hmm? pigania ndoa yako kama Ibrahimu vile alipigania ndoa yake na wewe pigania ndoa yako unapotengeneza bwana yako na wewe unakuwa na mambo ya kumwambia vile nimekutengeneza hivi na umevaa vizuri hivi staki mambo ya kuangalia angalia wanawake haleluya staki mambo ya wadogo wadogo wa, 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 wanaitwa August Queen mh hmm? kuja saa hato kukusalimia salamia bwana tusaidie sana kwa hivyo mimi na wewe tujue jinsi ya kutengeneza ndoa zetu zisimame imara kama huyo mwanamke tumeongea juu yake alisimamisha ndoa yake kwa sababu alifanya kazi na mikono yake hapana tegemea tu mzee katika nyumba bwana ndio anatoka kulenda kuleta chakula bwana ndio atakuja na hii hata bwana inafikaga mahali labda kama mutu ya kibarua kama ni mtu ya jua kali anaenda labda hata siku hiyo kunakuwa kuna kugumu unapata hata pesa ya kupanda bodaboda hakuona hata ya kupanda gari labda ni kuomba aliomba Hmm? mtu ya biashara saa zingine anapata na saa zingine anafanya nini anakosa kwa hivyo naw mwanamke ambaye umeolewa hapana kaa kwa nyumba tu nagoja mwanamke mwanaume akuletee chakula fanya kazi na mikono yako na kama unafanya kazi tena hapana ficha mume wako kuna wanawake wengine sijui ni nini imewaingia unapata mwanamke kwa sababu mume wake anafanya kazi n anaenda kufanya kabzi, labda ni kazi za kuosha nguo na ataki kuambia muke, mume wake

Mume tu pesa hata kama ni mimi naenda kununua ile TV kubwa sana sasa ukileta kwa nyumba na kwa mume na mke wako mnaanza mambo pale Heri unapofanya chochote kwa nyumba ambia mke wako mwambie hapa nilipata shilingi hamsini nilikuwa naona tununue Ah, mke atakuambia hapana hiyo tv unasema tununue tuache kununua hiyo kubwa unasema wacha tununue ya 24 inches ama 14 inches alafu pesa ingine tununue hii na, hii na hii kwa hivyo ni vizuri mnakaa chini unapopata pesa kama niwe mwanaume hapana fanya vitu tu nastua mwanaume mwanamke huko ah uh -ah -uh. kaeni chini umwambie nimepata hapa labda nimekula jackpot ya mpesa nimepata shilingi elfu mia mbili mnakaa chini unasema nataka tununue hii na mwanamke anasema tunataka tununue hii munajadiliana ili ndoa yenyu mungu aweze kuwa ndani yake bizuri bwana wabariki sana. bwana wainue vizuri sana Amen. kwa kutufanyia ombi itakuwa ni vizuri wacheni tuamini kwa sababu ya neno baba ni ya kwa sababu ya neno lako ambaye tumeongea ambaye ni mtumishi wako aliliandika katika bibilia takatifu tunasema ni asante kwa sababu uu unasema kila neno lina wakati wake na majira yake jehova tazama ndoa mingi zinaanguka kwa sababu ya watu kutokuwa wamefungua na roho zao jehova mungu wey ndi uliungunisha zile ndoa na weyo ndi unajua sababu yake baba watendee mambo mema wakati wanaendelea kututazama jehova zama hawatatoka bude jehova mfalme wa amani wengi ambayo wamekuwa na mashida katika ndoa wa zao wanaenda kurekebisha na unaenda kuzirudisha njile njia katika njia za yesu ambaye ni wagonjwa mungu baba anatuma neno la uponyaji niweze kuponya zile ndoa zao katika jina la yesu kristo tunaomba yote tukiamini Amen. Amen. Ah, vizuri sana mpenzi mtazamaji eh, yamekuwa tu mawaida kutoka kwa mchungaji paul njoroke karanja na ameweza kuyaleta vizuri sana hata nami niliweza kutulia tu nikasikize mambo hayo ambayo yalikuwa maneno matamu sana sana Amen. na niko na wengi wa matumaini tu ya kwamba hata na ukiwa pale nyumbani utakuwa unapata ujumbe huu na utakuwa unaparikiwa mama utakuwa baba utakuwa babtu kila mtu ambaye amesikia ucumbe huu atakuwa anaparikiwa tu nausau ku kusubscribe kwa kuandika kwa kwa jina dr lj Media Uh, ndipo ukaweza kupata mafunzo mengi saiti Amen. ambayo itakuwa tupato inawasilishwa pale uh, na wachungaji watumishi wa Mungu ambao huwa wanafika katika studio hii na kufanya uh, mambo ya Mungu kuwa rahisi kwa kufikia tu na inakuwa ni vizuri sana. Uh, hati wakati mwingine ukiniita tu mwana wa Enoch haitakuwa uh, makosa. Uh, naye mchungaji Shalom shalom shalom. Vizuri sana. Sante. Mungu akubariki. Amen.